Kisha nyote katika ibada yetu ya leo. Nitawauliza tusimame sote ili tuweze kuanza ibada hii na huo wimbo nambari 56. Wimbo unaosema Jesus never fails, Jesus never fails. Heavens and the earth will pass away, but Jesus never fails. Nipambio fupi tu. Tawimba kisha baadaye tutaomba. Jesus never fails, Jesus never fails. Heaven and earth will never fail, Jesus never fail. Heaven and earth will pass away, but Jesus never fail. Your mother may let you down, your father may let you down. Oh, heaven and earth will pass away,
but Jesus never failed. Jesus never failed. Jesus never failed, but Jesus never failed. Oh, your neighbors may let you down. Your neighbor may let you down. Heaven and earth will pass away, but Jesus never, oh, Jesus never failed. Jesus never failed. Jesus never failed. Oh, your brothers may let you down. Your sister may let you down. Heavens and earth will pass away, but Jesus never. Amen. Amen. Oh, amen. Amen. Are you going to love him? Are you going to praise him? Are you going to worship him? Amen. Amen. Do you love him? Amen. Amen. The Bible is true. I believe it. Is the word of God. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Amen. We believe you are coming. We are ready to meet you. Come, Lord Jesus. Amen. Amen. Oh, hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Baba wetu mpenzi, katika jina la Yesu Kristo tunakuja tena mbele zako mchana wa leo tukishukuru yote. Tunakosa hata maneno ya kusema. Njia pekee tunaweza kutoa shukrani zetu nikisema asante. Asante kwa kutulinda Bwana. Asante kwa kufanikisha shughuli zetu za hapa na pale. Baba umetuvisha, umetulisha, umetunywesha kiroho na kimwili. Umetusafirisha sehemu tofauti tofauti na umetuleta nyumbani mwako. Maze nasi Bwana. Unajua unapozungumza Baba, yote ambayo ni mizigo mizito ambayo inatuzinga kwa wepesi Baba unaitua Yesu Kristo. Ndivyo alivyotuambia mtu ule Paulo, akatuambia tuachane na mizigo ambayo inatuzingua kiwepesi na tukimbie hizi mbio ili tufikie kimo cha mtu mkamilifu. Tumekuja jioni ya leo tukikabidhi apate kubarikiwa pamoja. Bariki wale ambao tayari wamekwisha ingia, na zaidi ya watu katimizia haja zetu, haja kuu ikiwa tunataka tufanane na wewe Bwana, na sio kwa uwezo wetu wala kwa jitihada zetu, ni kwa neema yako Bwana. Anza nasi tunapoanza, sifa zote tukazokupa katika matoleo, katika kutoka katika midomo yetu, pamoja na neno lako tunakabidhi mkononi mwako. Hata barua tukazozisoma zitasomewa wewe, na ni katika jina Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Ziko tatu. Dada wetu Kazungu anamshukuru Mungu kwa uponyaji. Baada ya kuombewa anasema Mungu amemponya na ana haja anazidi kuuliza mkamkumbue kwa maombi. Mnashukuru pamoja na dada. Pia ndugu wetu Tibraim anashukuru kwa anatoa shukrani kwa watakatifu kwa maombi yenu, hasa mchungaji baada ya kuleta haja kuhusu mtoto wake hapa na kuombewa. Anasema Mungu amemponya kamilifu. Pia mnashukuru pamoja naye, na atasafiri leo usiku ya hapo mapenzi ya Bwana kuenda nyumbani. Anaomba rehema na neema za safari, Mungu akamjalie na kumpeleka na kumrudisha salama. Pia ndugu wetu Simba anasema Bwana wabariki. Watatu tarehe 18 mwaka huu, na kwa miezi 9 na nusu hajanilipa ili Bwana akapate kumguza
apate kumlipa. Kwa hivyo natumai ni haja kumbwa kwa maombi, mbaye mchungaji ataweza kuishughulikia baadaye. Bila kupoteza wakati, tutaimba 165, tunapo kutoka mbali, tumeni, tumeni. Twasikia mwito kutoka mbali, tumeni, tumeni. Roho za watu naziyoko weni, tumeni. Ingare duniani, tumeni, nuru ya injili. Ingare, ingare duniani, tumeitwa kueneza lake Bwana Yesu Kristo. Kishukuru ametuwezesha, tunajua Jumatano huwa ni siku ya maombi kama tulivyokuwa tumeweka. Kwa hivyo ningeomba tu moja kwa moja tugeuke katika Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 13 fungu la 9 hadi ile la mwisho pale 13. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini ijapo ile iliyo kamili iliyo kwa sehemu itapatilika. Nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Maana wakati wa sasa tunaona kwa sehemu, wakati ule nitajua sana kama mimi nami navyojuliwa sana. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika haya lililo kuu ni upendo. Bwana aongeze baraka kusoma neno lake. Baba uliye mwingi wa rehema, tunatoa shukurani kuandalia chakula hiki cha kiroho kwa ajili ya nafsi zetu. Baba, tunaomba neno lako ambalo tumelisoma ukalitoa sasa na kulifunua, na ukatupe ufunuo huo ambao ndio tunaita siku hizi za mwisho chakula cha kiroho, ili tukaendelee kujengwa hadi kufikia kimo cha mtu mkamilifu. Asante Baba, ukatufunge katika kamba hiyo ya upendo, na tunaonena hatuna chetu, tutaa tu yale tayari umenena katika majira haya Baba, ili ukaendelee Baba wewe mwenyewe kuendelea kudumu kwa wingi, na Baba kumaliza kazi zako ambazo hukumaliza ulipokuwa hapa duniani. Roho wako sasa akachukue mamlaka mwanzo hadi mwisho wa ibada hii Baba, na katika hilo jina lake Bwana Yesu Kristo tunaomba. Amen. Na tukae. Tungali tunaendelea na somo letu lilokuwa tunalo Jumapili, yaani
Tunaweza kusoma ile tisa nafikiri na kumi pale. Kwa maana, tunafahamu kwa sehemu. Hiyo ni wakati wa kina Petro. Wakati alikuwa anawaambia kanisa la Korinto. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu. Na tunafanya unabii kwa sehemu. Lakini japo ile iliyo kamili iliyo kwa sehemu itapatilika. Na wakati huu tulio iliyo kamili ambao ni ufunuo asi neno hili la Bwana Elija alikuwa ameahidiwa Malaki 4:5-6 na pia Ufunuo 10:7 na pia Yohana 17:30 ndivyo itakavyokuwa siku hiyo ni atakaokuwa mwana wa Adamu akifunuliwa. Kwa hivyo tuko katika siku ya kufunuliwa kwa mwana wa Adamu. Na Paulo alisema wakati huu wetu tunafahamu kwa sehemu. Tunatoa unabii kwa sehemu. Lakini japo ile iliyo kamili, Bwana asifiwe sana. Na tumepata iliyo kamili ufunuo wa mihuri saba. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo iliyo kwa sehemu itapatilika. Na hapa hebu tusome 11. Anasema hivi. Nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mzima na kina ndugu na dada tu watu wazima katika neno sasa. Na wakati ule Bwana asifiwe sana. Mambo hayo ya kitoto nasema nimeyabatilisha mambo ya kacheza pale. Na uchukue ile kamba. Hata kuna wimbo nasema nacheza na kamba na unarukaruka na wewe mara hivi mara udindike huko mara anguke hivi. Hata wale watoto wanaona huyu mtu ana namna gani. Bwana asifiwe sana. Mambo ya kitoto ya kugagaa na kupiga kelele na kufanya mambo pale ilionekane pale kanisani muda huo umepita. Mambo hayo ndio yalikuwa ni mambo ya kitoto. Sasa kula neno chakula kigumu cha neno lililofunuliwa majira haya tulio. Bwana asifiwe sana. Ndugu, ningetaka tu uje moja kwa moja ombe huo the future home of the heavenly bridegroom and the earthly bride ukurasa 26. Twende tu moja kwa moja 194 to 197 pale para 194 para to 197. Kwa hivyo ndugu na dada waaminio na mimi tunahitajiwa ama lugha nzuri inabidi uliamini neno hili la Mungu lote. Bwana asifiwe sana. Si nusu nusu la. Kila kinachotakana wewe nami kila mmoja wetu hebu tuwe neno la majira yako. Kina Kolomba ilipita, majira ya kina Paulo ilipita, majira ya wewe kina Wesley ilipita. Leo uwe neno la majira yako. Bwana asifiwe sana. Tukisema neno la majira yako, Bwana asifiwe sana. Ili neno hilo la majira yako liweze kudhihirishwa. Majua neno ni mtu. Na ine nafikiria 14 pale. Yohana 1:14 pale. Naye neno ni mtu akafanyika mwili. Mwili wa nani? Wa Bwana Yesu Kristo. Kwa hivyo, ndugu, dada, muamini ule mtandaoni na ule jaliwa umekuja hapa, kila mmoja wetu kwa kuwa tumepata neno lililo kamili, si nusu nusu. Mungu hahitaji Mkristo nusu nusu, lakini yeye mwenyewe anaweza kujifanya nusu. Hahitaji mhubiri nusu nusu. Hayo unayenisikiza, ndugu na dada, unatakikana uwe kamili. Neno tulilopata ni neno kamili. Bwana asifiwe sana. Ili neno ningesema hivi. Ili neno mwenyewe maana ni mtu aweze kujidhihirisha ndani yako wewe na ndani yangu mimi nilimwaminio. Bwana asifiwe sana. Like he did us his creation to live in. Like he did us kama vile alivyotufanya his creation to live in, yani sisi ambao ni uumbaji wake aje na kukaa ndani.
Before he could pale ndani yake na kabla hajafanya hivyo, he had to give us the baptism of fire. Ni lazima leo kabla yeye hata kae ndani yako, ni lazima Bwana asifiwe sana. Amen. Aleta ubatizo wa moto. Then the Holy Ghost come in and live. Na basi Roho Mtakatifu aje na akae ndani yako na aishi pale ndani. Baptism of fire. Hiyo ni ubatizo wa moto. Then when you get the baptism of fire, basi tunapopata ubatizo huu wa moto, then the Holy Ghost can come in. Basi Roho Mtakatifu anaweza kuja akakaa ndani. What? Kama vile anavyofanya Bwana asifiwe sana. Akiingia ndani yako anachoma kila kitu kilicho kinyume cha hili neno lililoandikwa na lilonena. Bwana asifiwe sana. Ili aweze kuja na kukaa ndani pale. See? Unaona? It won't believe nothing else but the word. Roho Mtakatifu hata amini kingine chochote isipokuwa hili neno. Because it is the word. Kwa sababu ukisikia Roho Mtakatifu si kitu kingine, ni neno. See? Unaona? See? Unaona? See? Unaona? Now that's what we was talking the other day. Yaani nabii anasema hicho ndicho tulikuwa tunazungumza siku ile nyingine. The evidence of the Holy Ghost. Huo ndio ushahidi wa Roho Mtakatifu. See? Unaona? The evidence of the Holy Ama ushahidi wa kuwa una Roho Mtakatifu is when you can receive the word. Ni wakati ndugu na dada unaweza kulipokea hili neno, neno lililoandikwa, neno lililonena. Bwana asifiwe sana. Not some system. Si kupokea taratibu za watu. But lakini have a clear understand. Sasa unasikia jambo jingine? Have a clear understand. Tashishi wao yote. How do you know the word is clear? Understand it? Ndugu dada utajuaje kuwa neno hili la Mungu li wazi na unalielewa? Watch it vindicate itself. Neno hili liko ndani yako. Liangalie likijitenda mambo. Well, you say I see this do it and that. Unasema ndio mimi ni muamini, naona hii nafanya vile vingine. Oh yes, weeds live the same ways. Na hivyo hivyo ndivyo hata kwekwe kule shambani zina. Amen. Inabidi iwe ni neno hili lote. Bwana asifiwe sana. Neno lililoandikwa na neno lililoneno, si nusu nusu. Bwana asifiwe sana. Amen. To be the bride you have to be part of him. Nafikiri unaipata sawa sawa. Ili uwe bibi harusi wa Bwana Yesu Kristo, ni lazima uwe sehemu yake Bwana Yesu Kristo. He is the word, see? Na yeye Bwana Yesu Kristo si kitu kingine ndugu na dada, ni hili neno, unaona? And what a part of him is it? Na hii wewe utakuwa sehemu ipi ya yeye? The word that is promised for this day. Neno Bwana asifiwe sana. Liloahidiwa la majira haya. Bwana asifiwe sana. When he calls his bride. Wakati anapoita bibi harusi wake. Be a part of that. Ndugu dada, kuwa sehemu wa hili neno. You get it? Unapata ni wangapi wanapata? Hata mtandaoni. Bwana asifiwe sana. Sawa. Now don't lose that now. Sasa usipoteze hiyo sasa. Notice, and he makes it a fit place to live through eternity. Na sasa ana jambo ambalo Mungu naye anafanya. Bwana asifiwe sana. Na hiyo anafanya hata hii dunia iwe milele. Bwana asifiwe sana. Amen. Nenda ile nyingine pale 198 to 200 pale. Notice, this is still not referred to. Yaani tambua hii sasa hailinganishi pengine na hii. This millennium reign. Utawala huu wa miaka elfu moja. The 1,000 years is not the new earth. Yaani miaka elfu moja. Utawala huu wa miaka elfu. Ndugu na dada usikosee, hiyo si nchi mpya. See? Unaona? The millennium reign is a different reign. Utawala wa miaka elfu moja ni utawala tofauti. That's what we go into. Hiyo ndio tukiondoka hapa
tukienda huko juu miaka mitatu na nusu katika karamu ya mwana kondoo tutaenda katika new up, lakini the new heaven. Ujue millennium utawala huo si ile nchi mpya, the new heaven, hiyo si ile mbingu mpya. No, no, lala, that's just a rest place. See, pale utawala miaka 1000 ni mahali tu ambapo utawala miaka 1000 ni muda wa mapumziko. Not at all the new heavens and new earth. Hiyo kamwe si mbingu mpya na nchi mpya. For you see in the millennium, kwa sababu ndugu na dada unaona katika utawala miaka 1000 we have things that will not go into that. Yani kutakuwa na mambo utaona ambayo hayataingia out of Eden. Millennium ni mfano wa sabato ya zamani, Bwana asifiwe sana. Ama Edeni, Bwana asifiwe sana. Kutoka Edeni, Bwana asifiwe sana. The seventh day after he had made the world. Ambayo hiyo ni siku ile tuseme ya saba baada ya Mungu kuumba dunia. He rested in Eden in the millennium. Yeah. The world has now almost 6,000 years old. Hivi dunia tulio nayo karibu sasa imefika miaka 6,000, Bwana asifiwe sana. Hata unaona sasa imepita ina 20 juu. Tuko 2020. Imeenda ikapita ile 6,000 hata tuko 2020. Bwana asifiwe sana. Amen. Endelea ndugu. First 2000 years? No, every 2000 years. Kila baada ya miaka 2000. It's had a destruction. Dunia imekuwa na kuangamizwa. See? Unaona? First 2000 years. Angalia miaka 2000 ile ya kwanza. The flood came. Yaani kulikuja gharika wakati wa Noah. And he baptized it with what? Na Mungu akabatiza dunia hii na nini? Water. Kaibatiza na maji. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. That is 200. Then 201 to 204 part. Next 2000 years? Haya miaka 2000 nyingine baada ya Nuhu ilipokuja kaangamizwa dunia kwa maji. Na baada ya miaka 2000 Jesus came to sanctify it and claim it. Bwana Yesu Kristo alikuja duniani hapa akazaliwa na pale msalabani, Bwana asifiwe sana. Amen. Alimwaga damu yake ili atakase dunia hii. Dropped his. All right. Ni sawa. I'll come again. Na basi alisema nitakuja tena. Aha, now he's king with his queen. Hivi sasa atakuja akiwa yeye ni mfalme na malikia wake. And the second 2000 years, what does he do? Na sasa miaka 2000 nyingine ambao sasa hata tumepita tuko 2020 ni kwa neema ya Mungu. Lakini 2000 nyingine anakuja afanye nini? Dunia he, ama dunia inafanywa nini? He comes and gives his rest period. Huyu Bwana Yesu Kristo tena Mungu wetu anakuja na basi anatupatia wakati wa mapumziko fungate yetu. Bwana asifiwe sana. Ambao anatoa bibi harusi wake na is it for his own. Basi atateketeza dunia hii na itaisafisha kwa ajili ya watu wake. Yeah, put his own back on it. Na awaregeshe watu wake hapa hapa duniani. And notice. Na sasa tambua hili. Not the perfect world. Hii siyo dunia ile kamilifu. This millennium is a type of the seventh day. Yaani wakati ule wa millennium utawala miaka 1000. Sile inchi, Bwana asifiwe sana. Ama dunia iliyo kamilifu. Hiyo ni muda kwa kina ndugu na dada ataweka kiti cha enzi, tunajua ni hapa hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Lakini kiti kinaitwa cheupe cha enzi. Hicho ni cha hukumu. Atakiweka hapa hapa duniani. See? Unaona? We still have judgment. Hata hivyo mjue hatujaingia katika mji Yerusalemu mpya, ile mji wa milele ama nchi ya milele kukali kuna hukumu. Ataweka kiti cha hukumu hapa duniani na hukumu watu. We are still in time in the millennium. Na basi wakati huo tukali tunahesabu siku na ile ni utawala miaka 1000. It's a day 1000 years. Yaani siku moja kama mnavyojua ni kama miaka 1000. It's a time element. Yaani millennium ni muda ambao unahesabiwa
hata miaka ama siku. Not, don't get that mixed up with the new earth now. Usichanganye utawala wa millennium ukachanganya na nchi hii mpya ambao tutaenda baada ya millennium, baada ya kiti cha enzi kuhukumiwa na wale ambao watawekwa kondoo kuteketezwa na ibilisi na pepo wake wote, bali watakatifu wa Bwana wataingia sasa katika nchi hii mpya. Hakuna kuhesabu siku ama miaka tena. Bwana asifiwe sana. Usijaribu kuchanganya hivi millennium na nchi mpya. Ni vitu tofauti. Because it's not. Kwa sababu sivyo ilivyokuwa, ni mchanganyiko. Hati nchi millennium ni nchi mpya, hata sivyo. Bwana asifiwe sana. Amen. Hebu ndugu twende the identified masterpiece of God. Hicho kitabu ukurasa wa 24 pale. Para ya 161 to 164. Kina ndugu na kina dada, wewe si mtu wa juzi juzi. Sema mimi ukiambiwa ulizaliwa lini, unasema mwaka wa 50 na kitu ama 70 na kitu. Na hiyo mtu wa juzi juzi niliyemwamini hata kidogo. Bwana asifiwe sana. Tu watu wa zamani hata kushinda dunia hii. Mwambia, mimi unatoa unasababisha mambo. Watu mimi ni muaminio tu wa juzi juzi. Nilifanya kupata hili neno juzi tu, hata sijamaliza mwaka. Hapana. Bwana asifiwe sana. Ndugu na kina dada na hata mgeni, kiwa wewe mtu wa kuamini ama muaminio, si mtu wa juzi juzi, la umzee wa siku kulingana na Biblia. Bwana asifiwe sana. Ulihubiri pamoja na Nuhu miaka 120 ukiwaonya watu waje wa, waweze kujenga safina pamoja na Nuhu, pamoja na Joshua. Bwana asifiwe sana. Ulikuwa pamoja na Elijah, ulikuwa pamoja na Daudi. Bwana asifiwe sana. Si mtu wa juzi juzi. Ulikuwa pamoja na Daniel, kati ule simba unataka kummeza, ulikuwa pamoja naye pale. Alipokufa pale msalabani, ulikuwa pamoja naye. Alipofufuka kutoka kwa wafu, mlifufuka pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Si mtu wa juzi juzi. Na ulihubiri pamoja nao. Na hata leo ukali unahubiri pamoja. Bwana asifiwe sana. Hata mahubiri wengine, Ufunuo 18:2. Usikie ukali ukihubiri hata leo. 18 Ufunuo 4. Pale 18:4. Wewe ni mtu huko hivi hivi tu. Oh, wengine wanasema ah, wahubiri ni wale tu, unaona wale tunasimama hapa ndio wahubiri. Hata wewe umuhubiri. Bwana asifiwe sana. Maisha yako ulikuwa pamoja na Danieli, Mungu aliposema funga hicho chuo mpaka siku za mwisho, ulikuwa pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Na leo hakuna shaka 18:4 ni wewe unahubiria watu sasa. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake. Leo ni wewe ndio mhubiri leo. Unawaambia watu, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi za nini, Katoliki na wale wengine wote. Bwana asifiwe sana. Zaidi ya madhehebu 900. Bwana asifiwe sana. Na hebu tu nikuhakikishie, twende Mithali 8. Ndio itakuhakikishia wewe si wa juzi. Mimi atuone, ah, mimi ni juzi juzi. Hapana, wewe mtu wa kitambo sana. Nane pale, hebu tuone 22 pale na 23. Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale, nalikuwa tokea milele tangu awali, kabla haithibitisha mbingu. Sikiza kwa makini. Mungu alipozithibitisha mbingu, nalikuwapo. Ikiwa umwana wa Mungu kikweli kweli, Mungu alipozithibitisha hizi mbingu na kuwe mbingu, ulikuwa pamoja naye. Bwana asifiwe sana.
Alipopiga duara katika uso wa bahari, nalikuwako. Alipofanya imara mawingu yaliyo juu, nalikuwako. Chemi za bahari zilipopata nguvu, nalikuwako. Bwana asifiwe sana. Amen. Hebu twende 30 pale na 31. Ndipo nilipokuwa pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Amen. Hii haizungumzi juu ya Daudi. Pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku. Anaponiona Mungu akinitazama, akikutazama wewe, anasikia raha, anacheka. Akiwa na furaha, anaona mwanangu kama vile baba ana watoto wa kike na wa kiume. Vile mtoto ukikaa mahali, hata umetoka pengine shamba ama kazini, unaona anakurukia. Mtoto anafurahi kabisa. Ameona babake, ameona mamake. Bwana asifiwe sana. Sisi tulikuwa furaha ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio hapa nasema, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, si siku moja. Nikifurahi daima mbele. Ndipo maandiko yanasema alitujua kimbele kabla kuweka misingi ya ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Na ulikuwa furaha yake. Ndugu, 24, para 161 to 164, pala. The identified masterpiece of God. Kile ambacho alifanya. All she is now. Na kile ambacho sasa yuko sasa. I proudly say I'm part of her. Mimi ninaweza nika sile kuwa sasa ni kujinua sana, lakini ninaweza nikafurahia, nikajisikia, nikajinua kidogo kidogo kuwa I'm part of her. Ni sehemu yake yeye. Because I'm glad to be an American. Nabii anatuelezea, mimi nina furaha kuwa Mwamerika. Wewe uko hapa Kenya, unapaswa uwe unataka uwe Mwamerika ama unataka kuwa Mwingereza, furahi nchini mwako. Bwana asifiwe sana. Unafurahi kuwa Mkenya. Bwana asifiwe sana. Nabii anasema ninafurahi kuwa Mwamerika. Bwana asifiwe sana. Na kuwa sehemu za Mungu, mmoja wa sehemu ile ya Mungu, ninafurahi. Endelea ndugu. Aren't you? Je, wewe ufurahi? Ni wangapi wanafurahi kuwa vile walivyo? To be a Christian. Sasa basi sikiza kwa makini. Kuwa Mkristo na wewe ni lazima nasi tuwe sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Amen. Na vile ambavyo tunafurahia kama kuwa Mkenya. Bwana asifiwe sana. Kama kuwa Mwamerika, kuwa Mwingereza. Bwana asifiwe sana. Na sisi tunapokuja katika Ukristo, kuwa Mkristo, Bwana asifiwe sana. Ni lazima nasi tuwe vivyo hivi. Hallelujah. Hallelujah. Yes, sir. Ndiyo Bwana. If I'm a Christian. Ikiwa sasa sikiza kwa makini ndugu na dada. Ikiwa Mkristo. Then I preach the gospel. Na basi nilihubiri injili. And warned the oncoming judgment with Noah. Na nikaonya hukumu iliyokuwa inakuja na Nuhu. Bwana asifiwe sana. Amen. Hii ndiyo tunaita ufunuo. Mambo ambayo ulikuwa hujui. Vile ulivyokuwa. Na mambo yale mengine. Na tunajulishwa tufahamu. Sehemu ya yeye na ujumbe huo kule nyuma. In there. Nilikuwa ndani pale ndani. I was part of God's economy. Mimi nilikuwa sehemu ya uchumi wa Mungu. I was with Moses at the burning bush. Mimi nilikuwa na Musa. Bwana siweza. Amen. Yaani kichaka kinawaka moto. I was ousted out of Egypt with Moses. Mimi nilitolewa kule Misri na Musa. I took the wilderness flight. Mimi nilitembea katika jangwa. And I was with him at the burning bush. Na nilikuwa pamoja naye. I saw his glory. Hata nikaona utukufu wake Mungu. I saw the pillar of fire back in that bush back there. Na mimi niliona, nilikuwa pale. Bwana asifiwe sana. Nikaona nguzo ya moto kule jangwani kule ikiwa pale. Talking to Moses. Na hata ikizungumza naye Musa katika bahari ya Shamu wakati ambao ilifunguka. Ndugu na dada, huwa juzi juzi.
Kama ingekuwa ni vile tunazungumza, ingekuwa sasa unasema ni mtu wa ndevu. Lakini ndevu hizo zina juzi juzi, lakini wewe huwa zaidi ya ndevu. Kwa sababu ulikula mana pale jangwani pamoja na wana wa Israeli. And drank from the smitten rock. Na ukanywa maji kutokana na ule mwamba uliopigwa. Hallelujah. Hallelujah. I don't feel 55 right now. Nabia anasema mimi niko miaka 55 lakini kwa maneno haya na kusikia mwamsho huu kusikia neno la Mungu likituambia namna hii hata ule kwa na umri wa miaka 55 sijisikii tena kuwa na miaka 55 naona ni kali mchana. Amen. Amina. Yes sir. Ndio Bwana. I eat manna in the wilderness with the Hebrew children. Nilikula manna katika jangwa. Bwana asifiwe sana. Amen. Na watoto wa Kiebrania. Bwana asifiwe sana. Huko jangwani. Bwana asifiwe sana. Amen. Hebu niulize. Niulize ni wangapi wanakubaliana na hiyo. Nione hata kwa mtandao ni wangapi wanakubaliana kuwa walikuwa na Musa na wana wa Israeli from that same smitten rock. Hata nilikunywa pia kutokana na mwamba ule ule uliopigwa na Musa. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Mambo ya Mungu ni ya ajabu. Nenda 165 to 173 pa. I stood with Joshua that morning. Nilisimko alipokuwa Joshua anazunguka ule mji akiangalia yani hali ya Jericho iko namna gani. And he seen a man standing. Na nikamuona yule mtu ambaye alikuwa malaika wa Bwana yule mtu huyo akisimama mbele zake. He pulled his sword and ran to meet him. Na mtu huyo alifuta upanga na basi nikakimbia mimi. Bwana asifiwe sana. Kwa kuwa nilikuwa pamoja na Joshua, nikakimbia nikaenda mkuta akukutana na huyu mtu ambaye alivuta upanga. He said, "Are you for us or you are you with our enemy?" Akasema, "Je, wewe uko pamoja nasi ama upande ule wa adui?" He said, na yeye akasema, "I'm the captain of the Lord's host." Akasema, "Mimi ndimi amri jeshi." Wa jeshi la Bwana. I seen Joshua throw his sword on the ground. Na nilikuwa pale pamoja na Joshua na mimi nikamuona Joshua akitupa ule upanga wake jambia lake hata pale chini. I knelt with Joshua. Mimi nilipiga magoti pamoja na Joshua. When I bowed before him. Na nika piga magoti mbele zake. Na unaona ni nani huyo? Yule aliyemtokea malaika wa Bwana. Amri jeshi mkuu wa Bwana. Ni Bwana Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Hali ya malaika nasikiza nikampigia magoti nikiwa na Joshua pamoja pale nikampigia magoti. Eh? The Lord's captain of his host. Huyo ndiye Bwana amri jeshi wa jeshi lile la Bwana. I seen the walls of Jericho fall down of the trumpet. Baada ya makuhani kupiga ile tarumbeta. I saw Joshua said. Na mimi nikamuona Joshua akisema, "Sun, stand still." Jua simama pale ulipo. "And moon, stand over Ajalon." Na pia Joshua akasema, ile mwezi simama pale Ajalon. "Don't move." Na Joshua nilikuwa pamoja naye pale nilimsikia akisema, "Wewe jua, wewe mwezi, msi ondoke pale mlipo." Bwana asifiwe sana. Amen. Niliona jua likamsikiza Joshua alivyosema na likasimama pale pale Joshua alilambia. "And the moon not fail to give her light." Na nikaona pia mwezi ukashindwa na kutoa nuru yake. I seen all that taking place. Na mimi niliona yote hayo yakitukia. Bwana asifiwe sana. Amen. Sio niliwaambia sisi si wajuzi muamini sana. Alikuwa kabla kuweka misingi ya ulimwengu. Endelea. I was with Daniel in the lion's den. Hata nilikuwa na Danieli katika tundu la simba. With the Hebrew children in the fiery furnace. Pia kumbe alikuwa hujui na mimi sijui lakini tunaambiwa sasa tunapewa ufunuo wake. Tujijue ni kina nani. Nilikuwa pamoja na Danieli katika tundu la simba. Nilikuwa na watoto Shadrach, Meshach, Abednego, watoto wa Kiyahudi. Bwana asifiwe sana. Katika tanuru ya moto. Kumbe tulitupa pamoja pale
ndani ya tanuru ya moto. I was kule ambapo dunia nzima ilimkata. And Ahab and all their Jezebels with all their bobbed hair. Na mfalme Ahabu na Jezebeli ambao wana mke wa mfalme Ahabu ambao anakata nywele. Of things of that day. Na mambo yale yaliyotukia siku hizo. The charge I stood with Elijah. Yaani chochote ambacho kiliweza kuwa kinyume cha kanisa mimi wakati huo nilisimama na Elijah. Claimed the message pure and clean. Nikadai ule ujumbe ambao alihubiri Elijah kama Elijah wa leo. Bwana ziweza. Ni msafi kabisa na hauna doa. On God's word. Na uli kuwa unakubaliana na neno hilo la Mungu. Hallelujah. Hallelujah. I stayed with him on Mount Carmel. Nilikaa juu katika mlima ule wa Carmel. I seen him pray the fire down out of heaven. Ah, mimi nilikuwa hapo hata wewe na yule mwingine ikiwa mtakatifu wa Bwana ambaye utakuwa nchi hii ambayo tunaenda mji huu wa baadaye. Anasema nabii na ni kweli ni roho wa Bwana. Anasema nilimuona huyu Elijah akiomba moto kutoka mbinguni uweze kuja na kuramba ile ambayo ilikuwa sadaka. I was with David when he slew Goliath. Pia nilikuwa pamoja na Daudi. Bwana asifiwe sana. Wakati ambao Daudi alichukua kombeo na akazungusha ile mara tano. Na unajua tano ni namba ya Mungu pia. Bwana asifiwe Daudi. Bwana asifiwe sana. Wakati ambao alimua Goliath. Glory to God. Utukufu kwa Mungu. Well, if I'm a Christian. Ndugu na dada, ikiwa wewe kweli ni Mkristo. I'm identified in all of that. Mimi ikiwa ni Mkristo wa sawa sawa. Na wewe ukiwa Mkristo wa sawa sawa. Mimi najitambulisha ama natambulikana na mambo hayo yote. I have to be part of it. Kwa kuwa lazima niwe sehemu ya hayo. Yes, sir. Ndio Bwana. I prophesied with Isaiah in his day. Sikiza, nilitabiri na Isaia katika Yordani. Bwana asifiwe sana. Amen. Na niliona ile njiwa ambayo ni nguzo ya moto. Njiwa. Bwana asifiwe sana. Amen. Kutoka mbinguni kiteremka na kuja na kukaa hata kuingia ndani ya Bwana Yesu Kristo. I stood with John at the Jordan. Kwa hivyo nilisimama pamoja na Yohana. I seen him heal the sick, raise. Hata wakati ambao Lazaro alikuwa amekufa, nilimuona kabisa akimfufua Lazaro. Raise Jairus' daughter back to life again. Pia nilimuona Bwana Yesu Kristo akimfufua binti wa Jairo akipata uhai tena. After she was dead, I seen that. Baada kuwa amekufa huyo mtoto wa Jairo, nilikuwa pale. I am. Na nikaona hayo. Bwana asifiwe. Walikuwa pale. Wakati ambao Bwana Yesu Kristo alimfufua Lazaro, asamani alimfufua binti ya Jairo kutoka kwa wafu. Ni wangapi wanakubaliana walikuwa pale? Hiyo ni kwa imani tu. Ikiwa huna imani utaanza bongo yako kwenda huko na huko, lakini sisi si wajuzi. Bwana asifiwe sana. I'm identified with him in his death. Mimi hata hivi sasa natambulikana ama najitambulisha naye katika mauti yake. I died with him when he died at Calvary. Kwa hivyo nilikufa pamoja na Bwana Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Amen. Si wajuzi juzi. Nilikufa pamoja na Bwana Yesu Kristo alipokufa pale Calvary. And I rose again on Easter morning with him. Na asubuhi Jumapili na mapema. Of it tonight. Mimi mchana wa leo sasa ninakuwa niko shahidi ya mambo hayo hata mchana wa leo. I died with him at Calvary. Hivyo nilikufa na Bwana Yesu Kristo pale Calvary. Ni wangapi wanakubali? Hallelujah. Hallelujah. To be part of him, I have to be identified with him. Ili niwe sehemu yake Bwana Yesu Kristo, ni lazima nitambulikane naye. Lazima nijitambulishe naye. Bwana asifiwe sana. I was identified with him in his death. Hata katika mauti yake. Bwana Yesu Kristo. Nilitambulishwa pamoja naye. I was identified with him on nomination, stand him down. Yaani nilijitambulisha pamoja naye wakati madhehebu ya wakati ule walipomkataa Bwana Yesu Kristo. I was identified with him when they ran him out of the temple.
Hata nilitambulishwa pamoja naye wakati walimfukuza pale sinagogeni. Ama pale ndio sinagogeni. When they tried to get rid of him, I was with him there. Pale hekaluni walipoanza kumtupia Bwana siwe sana. Hata kusema hafai msulubisheni nilikuwa pamoja naye. I was with him in death, raised with him in his resurrection. Nilikuwa naye Bwana Yesu Kristo katika mauti na nikafufuka pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Tutakomea hapo kwa sababu saa zimeisha kabisa. Saa 10:30 hapo na tunataka kuingia katika maombi. Kwa hivyo pana haja hapa na uenda na wewe na wewe una haja. Ndugu nikumbushe ile kuna ile haja moja ulisoma pale sikuisikia vizuri ya yule ndugu pale. Ndugu ambaye alikuwa amekosa kazi, alifutwa kazi. Anasema Bwana awabariki. Naomba mnikumbuke kwa maombi. Tajiri aliniandika, alinifuta kazi mwezi wa 3 tarehe 15 na na sasa napata kama miezi 9:30 hivi haja nilipa. Ili Bwana amguse. Kumbuka haja hii ya ndugu yetu Simba, hakuna kitu Mungu hawezi ili aweze kumgusa tajiri yake na amlipe haki yake, ujira wake ambao alimfuta kazi. Hapa tuna haja tumshukuru Mungu kwa ulinzi wetu soteni. Juma lililopita tumshukuru Mungu kwa kuwaponya waliokuwa wagonjwa, walio wagonjwa ili Bwana akawaponye. Tuwakumbuke wanaotafuta kazi na pia nyumba ili Bwana akawapatie. Tuwakumbuke wanaotafuta wachumba ili Bwana akawapatie walio ubavu wao. Tuwakumbuke wadada wajawazito ili Bwana akawapatie ujasiri, imani na nguvu za kusubiri baraka zao za watoto. Tukumbuke bibi harusi wa Bwana ili Bwana akawadumishe kwenye neno. Tukumbuke jamaa na jamii walioachwa na ndugu yetu Mkutano ili Bwana akawafariji. Nimesikia pata habari kutoka kwa Kimanzi ya kwamba mazishi ya ndugu yetu mpendwa huyu Mkutano yatakuwa kule nyumbani kwao siku ya Jumamosi. Hii Jumamosi ijayo. Na kijana wake alikuwa anakuja town kesho, ataonana pia na ndugu Wagura ili na fedha fulani zilikuwa zinataka za mochari zilipwe na mambo yale mengine. Na siku ya Ijumaa tutakuwa tumepata ni wakati upi ambao atazikwa kule siku ya Ijumaa. Tukumbuke jamii na jamaa walioachwa na ndugu yetu Mkutano ili Bwana pia hapa wandugu, wadada, hata wale walioko mtandaoni ambao wana haja na wangependa tuzikumbuke kwa maombi jioni hii ya leo. Tuone kwa mikono. Kwa hivyo tunaweza kusimama tujikabidhi kwa Bwana. Namtolea Yesu. Nampa moyo wote. Nitampenda siku zote. 37. Tu tunaweza kuimba fungu la kwanza na lile la pili. Yote namtolea Yesu. Nampa moyo wote.
wetu wa mwisho baba. Tuletea nabii ambao ni mdomo wako. Na ulisema kizazi kilikosa naye ni mdomo wako. Na neno lako ambalo haliishi hamu. Siku baada ya siku tunakusanyika. Bwana tunakula chakula hiki cha kiroho. Majira haya ambayo yanafaa. Kama wana wa Israeli walivyokula maana wakati ambao kule nyikani alikuwa hawana chakula, na wakati huu wetu wa mwisho lilikuwa limefichwa bali wamefunua mihuri hiyo saba. Na baba ni chakula ambacho kinatupa vitamini zote ili mwanao wa kike na wa kiume akaendelee kudumu akiwa na uhakikisho Bwana. Asante kwa kuponya wagonjwa miongoni mwetu. Asante baba kwa kutimizia nyingi ya haja zetu za moyoni. Haja wazito baba kujifungua vyema. Jina lako tunalitukuza na kusema asante baba. Wewe ndiwe muweza wa yote. Tunawakumbuka wale ambao hawana kazi. Hawana mahali pa kukaa nyuma. Bwana, hujabadilika, ni wewe yule jana leo na hata milele. Hata ulisema asiyefanya kazi hata kula asili. Na tuna vijana na wasichana hapa ambao wako tayari. Tunaomba baba ukawahurumie na kuwapatia kazi. Kuna ndugu yetu mpendwa ambaye bwana alikutwa kazi na na basi kule consult, na baba amekaa muda, na hata yeye baba ninapata kama miezi 9.5 bila usema alikuwa ameajiriwa mahali, na bwana akafutwa na hajalipwa haki yake. Tunaomba baba roho wako mtakatifu kamsumbue huyu mwajiri baba, ili baba akaweze kumlipa fedha zake, kamwitie fedha hizo na kumlipa haki yake, ili ndugu naye akaweze kufurahia nguvu hata akaweze kupata lishe baba. Ana nyumba, ana mke, ana watoto, na anahitaji Bwana. Hawasikii vizuri. Kwa mapigo yako pale msalabani, hapo ndipo watakatifu wako waliponi. Wajengee imani wakijua hakuna kisichowezekana kwa yule anayeamini baba. Waguse na kuwaponya miili hii yao ambao ni midhaifu baba. Kuna wale bwana ambao wanataka wachumi. Ni yupi ambaye unamuelewa wewe bwana? Si ni wewe ndio unajua aliyemchumba mwema ni yupi? Mbaye ni ubavu wa yule mwingine ni yupi? Bwana wasaidie ukawapatie wale ubavu wao, ili katika safari hii asije kapata ubavu ambao ni makosa wa kina Moabu, wa Filisti, wa hivi wa Perezi, na wakasumbwana katika mwenendo huu wa neno baba. Katika ukaa wanakuhitaji bwana, wakakue wakitii neno lako, wakaheshimu neno lako. Na hiyo wakiheshimu hiyo, hata kuheshimu wazazi, kuheshimu watu wakubwa, haitakuwa kazi ngumu bwana. Serikali yetu tunaikabidhi pale, viongozi wetu, rais wetu Uhuru, hata makamu bwana Ruto, wasaidie bwana, ukaendelee wewe kuwapa hekima itokayo juu kuweza kutawala nchi hii, ili neno lako likapate nafasi kuingia hata kufikia kondoo wa mwisho baba. Asante bwana. Hata haja zetu meona mikono yetu ikiinuka juu, hata wale walioko mitandaoni wana haja baba, wengine za kiroho za kimwili, twende kwa nani anatimiza haja zetu ila wewe bwana? Hebu watimizie bwana. Asante kwa kujua baba sisi si wajuzi, tuwa kitambo na tulikuwa pamoja na watakatifu wale wengine bwana, hasa walio huwa manabii, walikuwa watu wakubwa katika imani hii bwana, na tulikuwa pamoja nao kina Nuhu, tukawa hata pamoja pia na kina Isaia, Shedraka na Meshaki kama tulivyosikia. Tupe kuamini mambo haya, hayo ndio ulisema wakati huu wa mwisho tutahitajua imani zaidi, imani kamilifu, na hiyo imani hiyo inatokana na ujumbe huu baba, ufunuo wake. Hiyo natujengea imani, hiyo imani ya kunyakuliwa. Bariki kila ndugu. Amen. Nirudia
Huo wimbo hapa hapa tulikuwa 37 fungu hilo fungu lile la tatu yomuliza ndugu yetu hapa ndugu yetu Wagura aje na kutufungia mkutano kwa maombi yote namtolea Yesu nipe roho yako Bwana yote na mtu Tunakuja baba tukikiri ya kwamba yote tunapeana kwako. Oh wow. Mungu wetu wa mbinguni hatuwezi bila wewe. Yes. Baba wetu wa mbinguni tunajua kwa baba tegemeo letu tunamoishi katika wakati huu baba. Yes. Na katika kila kizazi baba. Ah. Ni wewe Bwana Yesu Kristo. Yes. Tumekushukuru kuweza kutambua ya kwamba hatukuanza sasa baba. Oh wow. Tumekuwa pamoja na wewe. Yes. Katika hata kabla ulimwengu haujakuweko. Yes. O Bwana, ni jambo mfalme lilokuja jinsi gani baba? Ufunuo ambaye Mungu wetu wa mbinguni kila wakati. Hallelujah. Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe baba. Yes. Tunazikabidhi mikononi mwako. Yes. Tukikushukuru baba kwa sababu ya kutupatia nafasi hii ya jioni hii. Oh, ili Mungu wetu wa mbinguni tukaweze hata mfalme baba. Yes. Kuzidi kukusifu wewe baba. Hata mfalme kukaa mbinguni pako baba. Yes. Ukituzungumzia maneno ya uzima ili baba yetu wa mbinguni tukaweze kuwa na ujasiri. Yes. Wakati baba tunamoishi wakati ulio mgumu. Oh, wakati ambaye Mungu wetu wa mbinguni. Yes. Mwanadamu baba wa kawaida hawezi kuelewa na kuamini. Oh. Bali tulio na uhakika na wa kiume. Yes. Jina lako litukuzwe tunasema ni asanti baba. Hey. Tunakushukuru kwa sababu ya maneno haya ya uzima baba. Tunaomba ukatusaidie. Oh. Na tunazingiza ndani ya mioyo yetu baba. Yes. Tunaamini ya kwamba utatutimizia. Ah. Hata mfalme kuna watoto wako hawakuweza kuja jioni hii ya leo. Yes. Kwa sababu baba ya shughuli walizonazo. Yes. Na kusudi la hata baba la kuweza kutufika hapa baba unajua tunaomba kwa bariki mahali walipo. Yes. Hata Bwana Yesu Kristo mfalme ikiwa kuna siku kama siku ya juma siku ya Ijumaa utakapotupatia nafasi. Yes. Ili baba yetu mbinguni tukaweza kuja mahali hapa baba na kusikia kutoka kwako. Yes. Tunazidi kulimbidi jina lako na kusema ni asante baba. Oh. Tuzidi kumkabidhi hata mtumishi wako ndugu yetu ambaye. Yes. Mfalme ni mchungaji wetu baba. Oh. Tunajua kwamba si kazi rahisi baba. Oh. Mmoja mfalme baba kuweza kutoa. Oh. Wakati wake wote kwa ajili ya kutumikia wewe na hata mfalme kuandaa chakula kwa ajili ya kulisha kondoo wako. Oh. Ukamsaidie baba. Ukamwezeshe katika mipango yake aliyonayo kama mwanadamu. Oh. Ana mahitaji mbalimbali baba na familia yake baba. Oh. Nazidi kuwakabidhi mikononi mwako baba tukijua kwamba wewe ndio mfariji ulio karibu. Yes. Ukawasaidie katika mipango iliyoko mbele zao baba. Ah. Na mwisho wa kila jambo sifa na utukufu zikakurudia wewe. Amen. Bwana kama jinsi ulivyotuleta baba. Yes. Imefikia wakati urudi majumbani. Yes. Tunaomba katuongoze na mwisho takapoona mwisho. Yes. Tutazidi kulizimidi jina lako na kusema asante. Ah. Na ni katika jina lako Kristo tunaomba na kuamini. Afrikanisha. Mungu wabariki nyote. Twende kwa Yesu mimi nawe, tuimbe wimbo 126 tunapofumkana. Tusimame sote.
kwa Yesu mimi nawe. Jia atonya tuijue, imochuo anjo, onjo ndugo na fura, atutaiona, tutaiona mioyo ni. Sana, asemapo, asemapo.